Yo guys, buru danini, tension in a rise. It's another Sunday manse. Tuko hapa na wasanii wengine wa deadly, wa deadly. Godea mafans. Hey, bora, mko fiti. Tension inakuja manze. Kitu kingine moja deadly. Eh, siku zote au si manze. Tuko hapa na Taflon ama? Mzee Taflon. In the building. Hiyo. Mambo ni deadly. Sasa tafuta beat moja hapa hivi. Tisikie Taflo na neza flu aje na hiyo buzz. Sani, tuko salama. Takatu hivyo kweli. Yeah. Ah, mzani mwingine hapa tajika, cheke vizi. Gotea. Acha na nione just. Ingie uchungu lie. Ah, yama, cheke vizi. Mr. Babylon. Nini mzani nikuja mimi? Kwa katazi nini, ele, disco finale. I'll see you. Few weeks ago tumekuwa na events zingine ndo tumekuwa tumepotea, but we are back kama kawaida. So let's do this. Manze, last month iliwapeleka aje. Manze, being the new man, tuko na new artists. Yeah. How see you? Let's go back to the stage. Taflon, Full share and subscribe via comment. Papa, TikTok ukiingia uta search Chege Fisi. Share, subscribe and comment. Yeah, I think I was the first person to view channel yake. Yeah, a new channel anajiita Chege. Anajiita Chege. Mtetezi. Na bado Chege Fisi. Au sio? Eh. Au sio? Icon kuja icon. Sasa una yako na ako na dosa nyingine. Ama tu niweke tu kilitika yo. Baadhi unaweza flow na fuego. Biti ya fuego. Unaweza flow na hiyo, lakini sasa maybe. Maana uki ni dream. Babu niseme ni dream. Director bana aka mambo chemke. Let's do this. Adi buruda nini, tension in a rise. Let's go. Very trap we director. Bro nayo naweza weka adi lingala. Eh jina ni hizi. Auna mistari ndo mistari zenyewe. Ama uko zidi asuna mistari. Niko na mistari. Okay. This is only kind of eti wasani mbaya. Acha kwanza nitafute hizo mistari. Lazima ni waroge leo kwanza. Waroge. Eti. Wewe kuja uflow kwanza na hii beat wewe.
Sikia msanii. Doyo Taflon. Shiri wakao, I know my place, nikasarezo mambogi. A violence tuko chingi nkani hobby. I took the chance, tunde tupashani sporty. Sijai cheki kukitofauti na doggy. Baya! Baya! Hey, yo ni normal, yo ni deadly. Hey, wherever that came sani from, manze, isha raise the temperature. Acha tuka mna beat ingine. Iyo. Mezena na yo. Bado ni fuego. Anguka naye. Ndio huyo mtu akona kitu hapa. Nyingine. Kam nayo tafu hadi. I'm going to get a little bit of a
Ai. Kiza. Msanii ende asiyemo. Wallahi. Wallahi. Eti. Manze buruda nini tension ina rise, manze tension isha rise. Sipo. Noma sana. Aske your hook. Ah, kamna. Eti before ni pimo uzanga rende ni gani? Na pio kibanja uzanga rende ni gani? Rende ni gani? Rende ni gani? Rende ni mbaya. Rende ni mbaya. Ai. Au mbaya sana. Kesho ni sharai. Peace big. Mstari naona bado. Uangushi bana. Uangushi, uangushi. Kabisa, kabisa. Wewe una mstari hata kama ni moja. Really good. Piga boy. Ni jangili. Piga boy. Unaona vitu ana rock. Piga yo boy tusikie. Hadi. Eh. Nitoe. Eh, kwani situko fulai, simamo ni fulai fulai. Thank you guys for joining our live, man. This is the SE Mic Drop Show. Na kama kawaida is going to be maza, ndio tunaanza. Bana. Eti. Buru dani. Tension in the rise. Yeah. Yeah. Ah, J-Town, walai lazima tushi dream 016, that's it, if we repeat Rendo big a name, kisha tonze kuzispeat Shit and things of things, I just gotta keep it real Nijiro pesho kini cheki, una relax Nabonga sana, tukikamu na jificha Zitu liki Ay, seee, moto kama fast, maze Maze rate it out of 10 Msema mnasikia jeyo shubi Wacha tusikia another beat Maze, this is another Sunday Vile my event is imekua aje by the thank you guys for joining our live. Bila nyinyi tungekuwa hapa manze. Keep supporting that talent. Baya sana. Burudani. Tension in a rise. Hai kuisha. Burudani. Hapa na icon family hapa. Bado. Icon family. Bado hapa. Atisikia hiyo. December hiyo inaona sherehe. Unarudi soko. Kata si kata na rende. Na mboka unapiga solo. Injili ya gangster ni lazima kajipe nifunge hiyo chapter. Maze ni kusaka shilingi mchana ni wera ma usiku tamasha. Nikinuka kula videvu ni soma gerada kabla ya kubanja. Mamongo ni general, makali sifiga utadhani ni leisha. Mistari ni one at a time, kuzi deliver na sinada address. Flow ya kigwangi ilifanya kazi ya zimedeli kuzi ni kwa casket. Heta kumaji nani sani nani unadis, help to the casket. What the fuck? The casket, the basket. No masa. Hapa kwezi kosa ya dopa flani. Helium Entertainment. Ndo hiyo. Rapini nice dege mine za kutress giza. Kere ni mask deli tuko na the farm buda. Alafu wera deli na pika the shoes play. Na kani sin maze niko na the mbogi. Hapa ni fancy, low pressure niko tisi. Hapa le guanda lazima iko ni tiki. Na pika grind buda nipate riziki. Na kuni mind kuzia mini marafiki. Katika the shugli, na meditate niga katika the shugli. Ai, katika the shugli, na meditate niga katika the shugli. Shereni masteli na pika the shugli. Kusere sere buda na pika the shugli. Shereni masteli na pika the shugli. Kusere sere buda na pika the shugli. Yo, awata kwa revolution ya majenzi. Kujemba ya po kibonga tunitia gas. Niko kale sato za kayone za taxi. Mandamano kila day kama sila bal. A jobless pali za beka. Zero sharp rebuda tupatane Tuesday. A good life tunazidi adi parliament. Supanje gizi nianguka kwa finance. Adu reject mama lazimu kuna nyash type. Jepo pyo kikosa na jitex nida. A re-elect ama leaders of effect. Kaizo promises na Mr. Tendenda. A CNN madamano to the world. Damn niggas getting dropped in the body bag. Yo, it's too late na jopo ni check the world. Saizi luku tunapika ni vigalia. Lepanda pay si maringo ni uchumi. Saizi buda mana mkate ni ya makulki. Aliye juu kinegozia na hajuki. Chegisto! Kwa mwera na kwa mfuko zirotuki. I used to think life will ever be the same.
time yetu tumegrow kuna change nigga but anyways umefanya tumetrend najua na hope unaliona hizo views nigga katika the shugli na meditate nigga katika the shugli aye katika the shugli na meditate nigga katika the shugli shereni masteli na piga the shugli kusere sere buda na piga the shugli shereni masteli na piga the shugli kusere sere buda na piga the shugli nishadikai zero pressure na yangusha jam eko na benga kali kali wezi think about the girl stressed and ataka busy twende out na miko busy na shindwa ni nini kwa nakam the bad vibes hata ya ingila wataona pa YouTube au siyo manze ready doba out of 10 tunaita hata yaje by then pale pale waiti tu unaenda unaandika kingizi KD alafu unaongeza hapo the two na hivyo kwa nini akai metrend kuliko kwa YouTube metrend ndani sana ama inafaa itembee kote lazima itembee so keep supporting manze icon hapo in the building representing in the shoot unasikia aje kitu basi kijana humble kijana mpole kijana ananga mambo the shoot ten buka kizile town mana j town yo kipato itakamto na hakutu dunia na kajiba katika the shugli na meditate nika katika the shugli katika the shugli na meditate nika katika the shugli shereni masteli na piga the shugli kusere sere buda na piga the shugli shereni masteli na piga the shugli kusere sere buda na piga the shugli yo au sio manze burudani tension ina rise au sio keep supporting keep sharing manze this content keep supporting na kuri tale alafu kuna huyo msanii kuja bana huyo mwenye mstari amesahau kwa simu msanii msanii bana ni noma sana ndo tuna try kumleta kwa scene sasa bana mzee you guys ain't ready bana janata waosha eh adapter tu gari jirai chini wa eti kwa stage anaoma kwa stage anashinda tu ugombe ni stage hii ni platform ya million watu mamilio sana check hii ndio so usiogope manzi so unaweza jiplug hapo hivyo jiplug pia mimi kwa sayara sina bado hujafungua bado sijafungua the show na ile ngoma plan iko hivi manzi utaumia sana kuja hapa hivi msanii yuko serious ajili ya kile ya channel yake ndio hiyo beat anyway ndio na beat mistari ziziko etseme eh iko unaweza make it bado kwa hii platform unajua ai kwanza ni zako mzee ah ati cheke vizi ati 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 cheke vizi ati ati tuambie cheke vizi naongeza sauti sasa aise ngazo sauti kwanza I don't understand ah niko ring vizi niko bn we angas chen ta ba sa kiza iba ai diva che zana na che sa ma so wan wan asma eh bado ndio asali wengine bado ah yani asali wengine so kama wa flow na hii beat basi eh kujua tukovula mdogo anakaa mnoma eh mdogo kwa gani stari ni ndoka atakutoka industry atege vizi ba tuendelee vizi ati usikize community usikize community ati ati zim sembe tangu cm usikize mistake na check na natoka kwa kamera kumbe na rudi mana ice na mini kang kang kana kwanza na kwanza kang kang azim kana gold odi odi check bug oh ati chege fisi chege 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 noma sana chege fisi woni msani mdeadly sana manze nani mcheki wa IT kama kawaida this the S in my show is going to be maza alani YouTube chege mtetezi pale YouTube noma sana ndio amepost video ya kwanza by the way kwa hiyo
Sijeze, hard work beats talent by the way. Unaishingi boots. Mix sita. Nada mingi ndo tumekata. Nimevumia hiyo kipaji, nimeona yeye tuwezi upload nini. Hatuwezi upload 12 once. Ilikuwa ina add up to 1 hour and something. Nimi nakupigia, chukua. Yo, buruda nini tension ina rise. Wasani jonge, usiogope. Yala unaroga, yala unaroga. Mwendo wako the other side kwa mimi. Vitu huko hivi imeendelea tusha roga. Hivi ni muroge. Tunaendelea mazee. This the S Imagine show. Na kama kawaida is going to be maza. Ndio tunaanza. Let's do this. Ay, hapa sasa kuna wasanii wengine watajika wanajongea jongea. Let's go. Chege sisi achege. Hata sana ni danjige. Kwanza abane kopaina redi za kamene kaina. Hata sana nani na I'm going to go to the house. Sasa hapo ni challenge. Beat yenye unapata ndo una flow nayo. Twende na hii date. Na kuna nyingine hapa. Hi Leon boys. Na wasani bado anaingia ingia. Let's go. Mazee. Eh, bado hapa kuna msani date amekaa. Let's do this. Ati ndogo massive. Sasa bado ni mtetezi. Hai imekataa kuingia na hiyo dogo. Hai nakata. Hebu tuone kama kuna hii. Hapa beat leo ni kaa beat. Uko na beat? Pia iko sawa. Uko na beat? Ngoja iconnect. Unataka a drill? Sasa bado anaweza kwa. Niko na moja mbili. Moja mnayo. Kwani wewe una? Wewe Leon boy, wewe una dai connect. So hii beat. Mbona una? Media moja. Bravo. Bluetooth device is ready to pair. Wacha dai kae. Wewe kwani online iko na credit? Hello. Jambo. Mimi nangoja utane once alafu ikate. Yo. Yeah, yo guys. Buruda nini? Tension ina rise, tunaendelea manzee. It's going to be maza ndo tunaanza. Let's go back to the stage. Aiko. Tunasemaje? Yo. Mambo iko sawa. Eti too many bro do nafinya finesse. Niliacha mamblina kwa rest. Hey, zao. Mbele ilikuwa mbaya. Umeacha kina nani kwa race? Mablainer. Wazee. Sasa kani Blainer tu umeachwa kwa race hivyo tu roho. Sasa so tufanye aje? Let's go back to the stage. Kuna kina Chegefisi. Kina Leon Boys. Leon Boys. Au sio manze, if there's any announcement enye sijamake nda make in time, but for now keep subscribing, keep supporting manze. Tunaelekea 70,000 impressions on YouTube. Makofi kwenu bana. It would not be cool. Able 70,000 copies. Chache. Kama ni super tumekuwa tumemaliza stock, but let's do this manze. Kuna event ina drop soon, another hike. Tuende tujibambe tujue ni aje. See you then. We'll be updated on my bio. Let's go back to the stage. Lazima tu hit to stick. Umetoka hapa with fans. Hey, una load kidogo. Yeah. Ni nini? Ni mstari na. Yaani njoo bana, mimi nakuja noma.
Mwaka Lion Boys, lazima tu hit to stick it. Tumetoka far with fans. We appreciate Jom Kilife na pia Labi Gapa fans. I'm Ringi, I'm Zay Rizet na pia Labi Gapa fans. Lion Boys, I'm Zay Rizet. Mwaka Lion Boys, lazima tu hit to stick it. Tumetoka far with fans. We appreciate Jom Kilife na pia Labi Gapa fans. I'm Ringi, I'm Zay Rizet na pia Labi Gapa fans. I'm Ringi, I'm Zay Rizet. Hey. Oh, anguka nayo. Kaja zimekaa. Flow. Yo, maze, this is the SE micro show. Okay, jana kwa drill. Usikubali atoke hapo kaa ja flow. Lazima flow, siwezi kubali. I cannot escape. Run the boys. Ama bidii neka. Check hizo. Yo, manze. Iko na the icon. Ile mbaya. Hadi. Bako front to center, uwezi kamteska jitumia vector skills kibao na nitaga name bako cheka niyo shika katisa. Angalia kamera. Angalia kamera, ukona mitari bro. Hati, waambie, hati. Left of back of front of center, West Gantesca Jatumia Vector Skills Kibao na Intraga Neymar to Faker Mua Shika Gatisa Nyumche Kikuda Mjui na Imba Mjaskia Hukura Neiba na Wika Nyumche Kikuda na Imba Mjaskia Hukura Neiba na Wika Left of back of front of West Gantesca Jatumia. Hey, mbaya mzee. Hey, mbaya, mbaya mzee. Red you mzee out of 10 mzee mtuambia kwa haji. Kama nataka kumuona 10 mzee. Huyo ako 11. Make sure. Asha bewa 11 out. I'm going to go to the house. Hichi ni kata lose, atumefanya kideja huo. Nima mix sima lose, nima hit sima push. Nima mix. Hey, nice. Yeah, unse yako na mistari mingine tu chacha lakini deadly. Siji mbona ametuacha. Aha, Leon boys, let's go. Katuone kata heza. Yeah, remember this is the SE Mic Drop Show. Na kama kawaida is going to be maza. Ndiyo tunaanza. Let's go. Yeah. Oh, yes, someone has some disabled. I got this. I got this. Dinya idire, Adi, manze, deadly sana.
Yo, vipi? Uko vipi? Umetupigia njuga safi kama ni weekend. Sina kitu kwa hapa tumechill. Msema dakika nilizo ulikuja hivi. Hatujaona tu. Nifike hivi. Hatujaona. I mean Muni za flow na kisindo, pole pole. Yeah, bado uneza flow dogo dogo, ati? Let's go! Time. Leon Boys. Big Brain. Yo. Ndika ibarua ila moyoni na machungi. Ndekuwa halua saindo, ndekuwa chungi. Kweli mapensi kini, ite zinagani. Wakati kwa lalama hapa sote duniani nilimu ita queen, wakani ita huyo. Ila sikuwelewa mwana yake ndiyo nua. Firimbi kapulizo tukangia uwanjani. Ila na mwana kipa yule tafuna majani. Back bandi, back bandua. Mkazi duungia kwenye ulingo nsio wezi. Kwa kwedi ni kama hako na wife kamzini. Mana siku ya kwanza kiatu kwenye freeze. Kupaa hakujua alikuwa na vanisha. Akiingia jikoni duko vya Hadija, siku baada ya siku fela kazanjaruka. So alone siku dhani utaniacha. So alone siku dhani utaniacha. So alone break up utanipata. So alone siku dhani utaniacha. So alone siku dhani utaniacha. So alone siku dhani utaniacha. So alone break up utanipata. So alone siku dhani utaniacha. Yo. Hey, manze manze shika hizi man. Unajua sisi hiyo doba yote unakuja unaweka mstari moja alafu una left. Manze this is the beauty manze. Amekama ametupea the whole mistari. So hiyo me record ama bado iko jikoni. Zinakuja, zinakuja. Zinakama. So but bado tuko YouTube, yeah. Bluetooth, sender. Yeah. Andika Leon Boys. Usahau kunini, kusubscribe, share, hadi comment. Yeah. Ukiona tuimbi vitu tunajua unaweza tuproduce kidogo hadi tukosoe. Tuko sawa, sisi hatuna shida. Naitwa Leon Boys. Ah, na tumefurahia sana. Yeah, vile inafaa manzi. Buruda nini tension ina rise. So oh, nirudishe kwa nini? Oi, sasa nimenyaranya hizo beats. Nirudishe kwa wimbo zangu. As we proceed, manze, thanks for coming. Kwani ule mwingine hako wapi ama hako shule? Hiyo yudi shule, siyo mwingine ametoka tu saa hii. Oh. Akirudi mebit chakama. Saa, fiti manze. Thanks for coming, check it. Saa, boy, thanks bro. Saa. So manze, tesha nisha rise manze, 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 check it. Tuendele, tupashe, tupashe, karibi hako. Tuambie. Acha ni kuanzishia. Chege ndo msanii napenda tu. Chege ndo msanii anaweza tu. Chege ndo msanii anayeweza tu. Ongelea mambo tunayowashuku. Tunina naongelea tu hilo. Hilo aza mambo ninaashuku. Tizi sana aiso na tata. Kosa aiso ni kwa manakeza. Tisi atati teleza. Tisi iso kwa ni hizo. Kazaki aicheki na zaicheki. Na kana ila da kadisi. Yeah, pati ati mwana naitesa. Kusu burudani kwani aza kwani mwana aisi wa ine wasi. Nasema ae mwana kwani ni kwani kolo aisi bi kwa tizi. Yo, ati no mwana minkang Mstibi atanzi stakin ulada. Fasa aibini kwani nanahusi. Tumihusi ni nanahusi. Ati nije nisiseme nisikie. Uje unambie nisikie. Ukijani sema nisikie. Nitawaonesha mambo siyo. Ati nwando siyo. Kasi ukijini kwani niyo. Fasa aibini fasa nisa unada. Fasa dona mana nina unaisema. Aga ni una naika mbona mna naika sisi pasa mkata si atazi pale mine na chege chege pa na huki si chege pisi I mean kalaze katazi ma
kada kawa haizungumzi sawa sawa kama kama dao au sio manzi. Remember this is the S in my group show na tuko lock in na msani wa nguvu sana Chege Fizi ama Chege Uweza manzi. Go subscribe on his YouTube channel. I'm create a new YouTube channel today, so that is the beginning of great things. Before I tell you to kill your body, but because I'm bado inawezekana bado venye tu unaishi. Remember manze, kama unataka kufanya bookings ni only 1000 ukikam na beat for audio recording, tunafanya video shooting, tunafanya dance, tuko na ma MCs, tuko na ma content creators, tuko na ma editors. So if in case kuna hiyo kazi yenye imekukalia unashindwa utaihandle aje, in affordable price manze, unakaa mnagonga na sisi. Namba ndio hiyo pale 0714076234. Nimewapea namba direct. Mwabea vini direct number ya the director himself. Ya yeah, so kutagu ni reach, tumia yoni mtu kiendaga. Au oh, sio, let's go ati. Ay mume, mistari sijaguja. Ya, yeah. Majamaa tu watafuta hapa. Majamaa flank, yeah. Wenye walikuwa hapa? Yeah. Wameenda hivi. Ati, ati. Yeah. Nije, nisi, seme, nisi, kie. Uje unambie nisilie, ukijani sema nisikie, utawaonyesha mambo sio. Let's go. Utawaonyesha mambo sio. Kama na sio ata kitu na low basi patu na low asikuba anti na ohu ata na mana chaga ohu ha. Eza kota zina konta na eleza ati zinti kesu na naitaka doma na pale ni mga na kaka nina nakada aido pale aido na nama msa Chege Fizi. So kitaka mdumu aneza kufanya aneza medi na wee tafuta Chege Fizi bado anasema eni MC MC bado MC tunyeke so, imbo moja hapa ni kesu kama ganda nyeke hapa sasa sina doba yenye uko hata kama aku hakuna doba hapo unajua la hivi. Yeah manze, let's go for a break. Tutarudi tujuaga ni aje manze. Remember this is the ST micro show na kama kawaida is going to be maza. Ndio tunaanza, keep subscribing to 70k. Tuna head to 70,000 impressions on YouTube manze. Hatungekuwa hapa kama sio nini. Let's lock our heads to 100. Give us 100. Only 100. Aya, tunashtuka. Mbaga bibi amekuja jio story bana. Mimi hata nimekuja kushokesi. Kwani siku hizi unauza nini? Niko kazi, niko kazi, macheki. So kiniona na hii mazee kuna ma... Mimi, macheki. Kuna ma space huku nini. Ndio. Za kuweka vitu. Eh, mbaya sana. So you guys, mki DM, ukitaka mali kama hii. Bado. Naonekana hata kweli. Hii imeonyesha maoning mingi hapa kwa screen. Na iko tu fit. Oh. Yo maze. Wewe. Wow. Ni vile mwezi ona mbako kuchini lakini tumieni. Sawa, unaona? Kondi hiyo ndo survival maze. Wasanii huku nje mpaka wanauza sasa manguo na vitu vya hizo bana. Maze. Na sasa hata ungeweka logo. Logo nini? Icon. Icon. Hiyo ina come soon. Si unajua branding nayo ni lazima. Lakini sasa kwanza nataka kwanza ikae hivyo kwanza unacheki. Oh, ikae hivyo kwa kodi. Sasa hiyo unaenda una hang na come sumari pale hivi. Ah, mbaya sana. Nyuma ya mlango. Eh, asubuhi kidogo unatoka na. Hapo siku ni garden. Yo yo manzi tension ni cha right. Ndio ndio unaweza flow uza hii koti na mistari tusikie kama unaanza hiyo. Director tena imekuwa ni challenge tena. Eh, twende nayo. Akiuza fiti ni ndo mtadi. Ni how much? Ungekuwa unasema na mimi hapo wewe. Ah. Unaenda wapi wewe? Lazima nikaende. Mimi kwa bibi niwaambie na ngome ya Cardinal. Ah, tuambie. Triple XL ndio jacket. Hii ni triple XL. Eh, hii ni triple XL mzee. Unajua sasa si watu tumekonda. Huwezi fanya kitu na huwezi vaa kitu la kushika. Yeah. Eh, lazima lazima udhani eh na bizi anakonda beast. Ni uongo bro, ni uongo. Unde ni manguo. Sibia. Deep inner design inner person. Eh. There is a deep inner person huko ndani. Nikitoa ama acha tu. Haina haja, haina haja. Haina haja uonyeshe mifupa hapa. Eh mzee. Kwa nini sema je utaiuza na mistari? Ah sitaiuza wa DM. Wa DM. Acha nitafute.
Hapo hizo lyrics utawaandikia kama message. Ndio hiyo sasa. Hiyo itakuwa show private. Bas. Hivyo ndio iko manze. Tension isha right. Let's head back to the other side manze tuone mambo inakaa aje. Kuna any announcement? Announcement. Announcement. What do I get rada? Announcement nick. Kaya ni rada manze. This year we're going big. Okay, unakaa kwa status. Kika tu hivi status, tunataka nyinyi wote. Hebu kwanza waambie hiyo story ya gari this year. Bana, this year usikii sasa lazima tu gari tununue juu sasa. Be cruising maze. Maze penye inafika. Lazima tucheze pale na kanini. Bana. Na kawipu bana, masaa ni mbaya. Tumetoka kutembea. Yeah, we have come that time in our life penye we don't need to be walking a long distance anymore man. Yeah, so maze bado weka huko hapo hivyo na moti yenye unajua inaweza suit the director hapa. Moti tu sahi na demsani pale pia chegefisi pale. To DM, gift. Tuwezi kataa di gift. Hata gift ya mea. Tuwezi kataa hata gift. Manze kwani. Iyo najua mtaitukulia like roses cheza na DM. Si wata. Iyo kwa mafansu wetu iyo ni kama roses za TikTok. By the way, iyo ni roses, magari, ndege, vitu simpo hivyo. Manze ndo tu love dream uko mbele mbele au siyo. Beshte yangu alikuwa ananiambia aje. Tijuzi kuna mjama alimpigia simu. Anamuomba chopa yake. Anamuomba chopa sijiwe. Sinipe namba yao beshte yako mwako nene. Alikuwa anataka kuenda. Sijui kani Madagascar. Alafu. Sasa si wakamwambia tuweke mafuta. Akampea. Sasa sinipe namba yao beshte yako mwako naje. Lazima. Na mimi muombe. Hiyo ndo unaambia go know someone who knows someone. Mimi niko na beshte yako na jet. Baba sasa nikitaka kushoot nini? Si ndio bana. Ndio hata isipae juu. Nataka tu izungushe propeller. Take off to Tahiti. Lakini watu wameomoka kama mtu anaweza fuel jet. Jet. Lakini sasa jet inatumia kerosene. Haya. Alafu gari ha. Yeye tafakari hayo. Tafakari walai. Manzi. 18 minutes, 18 minutes iko sawa. Umesha nini? Ushakafunga, nilikuwa nataka kuambia. Asijakafunga. Eti kuna kitu nataka kuambia watafakari. Waambie basi. Heri. Kula karo. Kuliko kula karo. Tafakari ya. Habana. Been amazing manze, tumekuwa na other artists, tumekuwa na artist wengi wame come through for today. Manze, so na hope manze leo mebambika venye inafaa. You won't be out in the street so late. So tunataka fungia hapo. Till next time. Buru danini. Tension in a rise. See you on the next one.